tunaomba wazazi, tunawaomba wanafunzi, tunaomba hata kesha, tunaomba all stakeholders to join these teachers in this demonstration, because we are fighting for our own rights. Saidia hawa walimu sababu education provision has been drawn to dogs. Hii serikali haitambui mwalimu. Mwalimu anadhulumiwa. Hatutakubali. Hatutarudi nyuma. Hatutaacha mgomo. Hatutaenda shule mpaka waweze kutimiza hizi matakwa zetu kumi. Leo ni ile siku ambayo tulikuwa tumeahidiana na mwajiri wetu, Teacher Service Commission, kwamba asipotimiza yale matakwa ya walimu wa Kilifi na Kenya kwa ujumla, sisi hatutarudi madarasani. Tunasema hivi kwamba hatutatishwa na mwajiri, maana sisi ndo watoa huduma, sindivyo? Sindivyo? Walimu wa Kilifi na Kenya nzima hawatateseka kwa sababu ya mwajiri anayetubagua, kwa sababu ya mwajiri anayetunyanyaza. Walimu hawako tayari kunyanyazwa na Teacher Service Commission. Si kweli? Bila kutimiza matakwa hayo, sisi hatutarudi madarasani. Tunaomba wazazi na stakeholders wote wa Kilifi watuunge mkono, wawe nyuma yetu.